kusema tumefanya shauri kamili na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale mara watapiga. Ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe wakishindana nao wote walio nao watatikisa vichwa. Na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Inua mkono wako kwa Mungu. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya ambayo umenipa, siku ya ajabu iliyobeba utukufu. Kuna mawazo mengi na mazuri ya amani unayoniwazia, pamoja na kwamba kuna mashauri mabaya yaliyopangwa wakati mimi nimelala. Wewe Mungu mwaminifu, unaniwazia mema. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Maneno mabaya, maneno makali, maneno ya uchungu yaliyoachiliwa juu yangu mimi na malango yangu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninayabatilisha juu yangu na kila kinachotajwa kwa jina langu, kwa damu ya Yesu. Na iachilia damu ya Yesu juu ya roho yangu, na iachilia damu ya Yesu juu ya nafsi yangu, na iachilia damu ya Yesu juu ya mwili wangu, na iachilia damu ya Yesu juu ya kazi zangu, juu ya jamaa zangu na wote wanaonihusu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nami naichukua hiyo damu ya thamani ya agano jipya inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikaninenee mema kinyume cha maneno ya uchungu yaliyopangwa juu yangu. Maana imeandikwa, mabaya yatanipata wala tamu haitanikaribia, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nakwenda sahi kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha, ninafuta, ninatengua kila jambo baya lilokusudiwa siku ya leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu, mimi na kila kichwa cha kwangu kwa jina la Yesu. Baba, nasimama mbele zako, ninawainua ndugu zangu hata uzao watu na mama yangu, na waleta msalabani. Baba, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu.
lakini sisi tumesimama kwenye madhabahu. Kwa mashauri ya watu. Anawatia waganga wasifu. Anafanya maarifa yao kwa ujinga. Katika jina la Yesu. Ndio maana tunajisifu kwa sababu amemjua Mungu. Usijisifu kwa sababu una mali. Usijisifu kwa sababu umesoma sana. Usijisifu kwa sababu una nyumba nyingi na nini. Jisifu kwa sababu una Yesu. Nimesoma subiri nisikilize kwa nini. Unaweza ukawa umesoma hiyo ni yako ya kunyonga. Naweza ukawa na mali hizo mali za kunyonga. Lakini nikiwa na Yesu nitaingia mahali na Mungu. Nisingekuwa na Yesu ningekuwa nini? Nisingekuwa na Yesu ningekuwa nisikiliza kwa nini? Yesu. Naomba tukae. Mtu wa Mungu anaambia tena, kila itopo leo usiache kubadilisha. Wakati wewe umelala, kuna ambao walikuwa macho. Unanielewa? Yaani kuna ambao walikuwa macho wakati wewe unakoroma kwenda mbili. Unajigeuza kila saa, lakini kuna ambao walikuwa macho. Tunaelewana? Nasema wanafunga. Atuweke mbali na mashauri yao. Atuweke mbali. Hapo ndipo ndio mchawi sana. Ndio. Kwa sababu walikuwa wakitazama kwa mtego, mategusi. Kwa maneno haya tu, chomo. Ndipo watakusema utaona unanyongeka tu. Yaani unapita tu. Wanataka nitendo wasema atakukia unakuta kabisa. Hadi vile tulishajua ile ni mchawi. Sasa kama mchawi tunapeleka kwenye miili yetu na ukajua kama mchawi unasikiana, wewe unakuzidi kwenye kale fulani hivi. Mimi niliye naye yuko juu. Sasa tunapataje ujiunge na mimi? Usipojiunga na mimi nitakunyonga. Kwa sababu ushajua kama niliye naye na Mungu yuko kwako. Ndio maana naongea. Sisi hatuongeaji. Sawa? Hatuongeaji. Mdomo tunaongeaji. Tukiwa huko, wewe. Yaani hapo sichagui. Si tunaambiwa huko nje tukanye tuongeaji maneno makubwa. Kule sichagui chakula. Kule sichagui piga kichwa kwa urasi. Yaani twende. Kwa sababu na yeye anapotamka maneno ya uchungu. Na usijisifu kwa sababu mimi ni Mkristo niko hapa na mchungaji na mlezi anajua watakuwa sana. Lakini shetani anakuruhusu kwamba unajidai mchungaji. Hawana huruma na wewe kama wewe una huruma nao, wenyewe hawana huruma. Hawana. Sio umesema hapa. Watu wasiwe na nini? Ndipo na Ezekiel anasema sura 9 na anasema Ezekiel anatoa maelekezo waanzie patakatifu ni wapi? Sana. Ndipo waanzie. Anasema piga muue na wala msione huruma. Wewe unapigaje? Mbona unaona huruma? Kama kwa yako sio rahisi wewe achana nao. Ni maombi yako hayo. Wewe unaona huruma, wao hawaoni huruma. Kila kitu tunachotazama usitazame tu kwa jicho moja. Leo usiku wakati nimetoka kwenye maombi usiku. Toka chumba changu cha maombi kiko chini huko. Narudi ndani. Ngebe jikoni. Naona mjusi anatoka speed chini ya friji. Huko ndani kengele kali. Nikajua hapa nataka ndo mjusi hapa. Na sasa tukamba. Nikakamata ile eneo la mimi. Ndio kama ni mjusi wewe nenda na utakomea. Lakini kama sio mjusi hapo tujuane tuendelee. Mjusi anashindwa kwenda huko. Mjusi anapanda huko. Sio ndio barabara zake zinaendelea. Kashindwa kupanda. Kila kata kwenda miguu inasereleka inaambia basi tukutane. Yaani hapa mimi na wewe. Tuanze kazi. Nilikuwa na viatu vimepangwa kwenye kwenda vyote vimefanya kazi kika mpaka utakufa.
inakunyonga na aliyekutuma. Ndio mjuzi tu huyo mjuzi anayeka kwenye pembe ya chumba chako kule kwenye pembe anakondolea macho ikada mpaka roho. Ushajiuliza kana wewe? Ni mjuzi tu, ni mjuzi. Sawa, ni mjuzi mmoja yake. Mjatoka chumbani hiyo kungua naye kuja akasimama hapo nje akaanza kuimba nyimbo zake anatafuta ile ushajiuliza. Unaamka tu na ushajiuliza tunaambiwa kwa sasa tunaambia nzi usiku aone. Huyo nzi anayekuja wakati wewe unakula wale nzi wanaokuja wakati unakula. Anatafuta nini? Haya. Ngine sio hiyo ndio Esta sura ya 3. Esta sura ya 3 tumemwona. Wewe angalia tu kwa kuangalia kwa kuirudia. Vinyonge. Anatuambia farasi na mpanda farasi amepanda nini huyo nzi? Amepanda nini huyo nzi? Amebeba kitu gani? Unatafuta nini huyo nzi wakati unakula? Unafika Esta sura ya 3. Kasoma tu kuanzia mstari wa kwanza kuna mahali nitakuachia hapo. Esta sura ya 3. Nasema baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Amani Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya makida wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Amani, maana ndivyo alivyomwamuru mfalme kwa habari zake. Basi Mordekai hakuinama wala kusujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiarifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Amani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Mambo yote hiyo sentence. Na pia mstari wa 4. Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Amani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Kama kuona mambo yake yatafanya nini? Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Maana alikuwa amewaambia yeye ameokoka. Hata Amani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hasujudii, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamelijulisha kabila lake Mordekai. Kwa hiyo Amani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wa Mordekai. Mstari wa 7 na usikilize kuanzia hapo. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Isani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga kura, yaani kura mbele yake Amani, siku kwa siku. Siku kwa nini? Kwa siku. Na mwezi wa hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari, na maana kwa mwaka mzima wanafanya siku kwa siku, mwezi kwa Basi Amani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali hapa katikati ya mataifa walioko katikati ya majimbo yote ya ufalme wako, na sheria zako zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawashiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao, yaani mashauri yake yanatungwa huko. Basi mfalme akaona vema na iandikwe kwa angamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hii, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua ile pete ya mkononi, akampa Amani ili Hadadi Mwagagi, adui wa Wayahudi. Naomba nishia hapo, taendelea kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeelewa kwa nini nakwambia kila siku siache kubadilisha? Walikuwa wanapiga kura, yaani kura siku kwa siku. Siku kwa siku. Mwezi kwa mwezi, yaani mwaka mzima. Yaani hakuna siku ambayo wao wako likizo. Wanatafuta tarehe moja ya kuanzia mwezi ya kuwa.
Na huyo akafuatilia akasema kumbe kweli. Anza kufuatilia kabila lake. Sasa huko kabila waweka baadhi. Japokuwa na yenyewe kwenye mfano wa wengine wanafuatilia kwa sababu kuna mtu alikuja tena mwezi uliopita. Anasema kuna mtu anakuja anauliza wanataka kujua asili ya Wakaya, mtu akitaka kuwakamata. Yaani mtu akitaka yaani mna niko gani kwa sababu wanakutafuta hawakupata. Nikasema waacha huko. Mimi huko haya nishatoka. Kwa sababu sawa. Siko huko wapi. Nishatoka mimi kwa kwenye mkoa wa Yesu. Kwa nitafutaje huko? Siko na katananga. Maana kama ungekuwa unatafuta pesa wale ungesha nikamata zamani. Lakini za wao kwetu huko nilikuwa miaka ni ngumu. Haleluya. Amen. Wanatafuta kujua sema wanatumisha kabila lake, wamejua kabila. Kabila wanaiweka hapo. Wanamwambia mfano huyu hawataki kuchangana na sisi hao. Mbona wakasema ni yaani hawaangalizi. Lakini lengo ni tuone mambo yake kama yatasimama. Tuone mambo yake kama yatasimama. Lakini ambacho kwa anafurahia katika ile kama tunasema Yeremia 29:11. Anajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Wakati wao wanatunga hayo kuona tuone kama yatasimama. Mungu anasema ndio hapo hapo unaenda kwa ule kiongozi. Hapo ndipo wanampendea Yesu sana. Amen. Wakati wao wanaishi wanapoka matoka, wajua kama wanapoka mafuta. Wakati wao wanasema sema wajua kama ndio na promote hata kama wasije kusikia wanakusikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wamepiga kura. Mfano akaona sawa, iya ni. Lakini kabla ya kuandika inatakiwa kulipwa watakaosimamia shughuli hii. Wako wapango wa kusimamia shughuli hii wanalipwa hela. Sasa sisi Wakristo tukiambiwa kutoa sadaka jamani. Sadaka jamani. Watu wa Mungu. Ndio hivyo kitu ambacho tunasema tunasema. Tunasema katika kuzungumza. Sisi tunazungumza kidogo sana. Yaani kidogo sana watu wanasema mbio kweli. Sisi Wakristo tunazungumza kidogo. Yaani kidogo. Lakini tunasema tumeomba. Ni kweli sijakataa kuomba lakini sio kwa sababu ya kwenda kuagiza. Omba kuzabia jambo la mezani. Hebu hiki wasi tunasema endelea. Wewe tunashukuru Mungu ni haya. Baba wanataka kushukuru Mungu kulala. Wao wanataka kudhamia mpaka kufanyike. Ndio maana wanapiga siku kwa siku. Mwezi kwa mwezi. Yaani mwaka mzima. Wanatafuta nini? Siku ambayo itagonga kwamba hii sasa ndio tukamate kwa siku. Ndio tumuue siku. Ndio tumfunge siku. Ndio tumtengenezea ajali siku. Kuna siku nilienda mahali fulani. Nilikuwa nimeitwa kwenye semina ya vijana. Kadi nilikuwa na mtu mmoja. Tukafika mle. Tukateka tuone tu vile mambo fulani. Nikamtazama mwenzangu niliyekuwa naye. Kumbe naye akawa shada akasikia. Basi tukaenda tukamaliza. Tukakaribishwa chakula. Tukakaribishwa chakula. Tukaambia tunashukuru. Taratibu wa kanisani kwetu. Kila mtu ambaye sikuwa mfungo ikabidi simu ipigwe. Mshirikani wa mchungaji nihakikishia kwamba kitu chosema kweli. Mchungaji akasema ni kweli ndio. Kabla pale kuangalia chakula. Sisi tukifunga ina maana wafunga maana moja. Akaona alipata kabisa hivi ndio tunafanya kwa njia gani? Maana tumechakutafuta kama siku tukalisha kwa maana kubadilisha mambo. Ikabidi tunaseme kwenye chakula tunashiriki. Tukutekeshia kwenye maiki, tunabadilisha maiki. Ndio kienda na sababu nikiona sana amani, nachukua kwa kuingiza ndio dunia. Mimi sichukui hiyo. Na nichukua. Ni Biblia yako. Sio Biblia ya kazi ya nani? Tudunia. Haleluya. Amen. Kwa tafuta siku ya kuwa kanisa. Nini kimeandikwa na wanaandika ni nini? Hicho kitu kilinipa miaka nyuma kutembea nacho nilikuwa najiuliza. Kila kifika mwezi wa 5 tarehe zinazofanana. Hata kitu mambo yetu wanaume yuko. Yaani nakimbizana kila siku kimbia. Yaani kila mwezi wa 5 tarehe
kwa siku unapokuambia ubadilishe. Uweze kujua ubadilisha unatafuta nini? Wanatafuta hiyo siku ya kukamata, ya kutengenezea ajali. Ni siku kila siku. Ni nini siku inayofaa? Ni nini siku inayofaa? Na wanapoandika nini kimpate? Kimeelekezwa kwenye nini? Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa kwa watoto. Kila siku nini ni mchaka. Kuna yaliyoandikwa, kuna mipango iliyopangwa. Shida ni moja, sisi tunazungumza kidogo. Jambo la pili ni wazito kuelewa. Usiangaike sijui kujua Yohana, Yeremia, Mathayo. Ukimuuliza Mathayo 2 inasemaje? Hiyo isikupe shida wakati uko kwenye vita. Hakikisha una silaha za kutosha. Baadaye kisha ndio utajua kwamba hii Mathayo 2 inasemaje. Ila ninatakiwa kuwa nina mistari ndani yangu ya kunisaidia kufiatulia risasi. Imeandikwa, yaani usisahau neno imeandikwa. Yesu alishinda shetani kwa nini? Na ndipo maneno imeandikwa. Wewe kwa maana imeandikwa. Wewe Yesu alisema, Isaya anasema, Yohana alisema, Marko alisema hii imeandikwa. Wewe kwa maana imeandikwa. Baadaye kisha kiatuko kamaliza. Tunaiki risasi mitumia na ngapi? Ndio utakuja kujua risasi na ngapi ndio kiatuko asubuhi. Lakini ukishaitumia ukisubiria Yeremia 29 ushachelewa washakupiga na itosha. Unaweza ukatamka Yeremia 2 kumbe umekosea. Shetani ni mshtakiwa wako na anasema umeona alichosema sio chenyewe, si aliandika. Kwa sababu kuna Mungu anajua sasa kwa nini nikosea. Sisemi Yeremia ngapi mimi nitasema. Nitakapokuwa na bajua niomba mbadala na mtaanzie dhambi. Lakini hakikisha useme imeandikwa. Imeandikwa. Wewe kwa maana imeandikwa. Bali Yeremia na Yohana watakujua baadaye. Mpe Yesu makofi. Utaomba maombi mengi kwa Yesu mpaka jioni, lakini kama hakuna imeandikwa ni sifuri. Kwa sababu Yesu anasema anajiangalia neno lake akafanya kulitimiza. Kwa hiyo atimize maneno yangu, atimiza neno. Si hukumiwi kwa kujitetea sana, na hukumiwa kutokana na kifungu cha sheria. Haleluya. Kifungu cha sheria ndicho kinachonihukumu. Si hukumiwi kwa yule mshtaki aliyoenda au umeiba sisi. Kutokana na kifungu cha sheria namba 2:10 inasema mtu afanya kusaidia atakuwa hukumiwe hivi. Ndicho kinachohukumu. Kwa hiyo na mimi ninapokuwa mbele za Mungu, ndio maana anasema na haki zake amefukuza kuliko jina lake. Kwa hiyo ninapokwenda kama alipata kulifanyia atalifanyia kwa sababu nishaenda kwenye kifungu cha sheria ndicho kinapanga nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninatamani asubuhi ya leo mbele za Mungu. Futa kila kilichoandikwa kwa ajili yako. Hayo mabaya yametungwa, wameandika, futa hiyo mihuri. Kuna mihuri mingine tunayo kwenye mwili. Kuna binti mmoja sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anafanya kazi kwenye media. Alikuwa anataka ajali na mimi kwa katusi kwenye jeshi. Ndio alikuwa rafiki yangu sana. Yeye ajali ya gari kazini kwa siku moja tu kwenye maombi. Akawa ananiambia hiki kilitokea lakini sijui kwa nini kilitokea, lakini kila mara nasikiaga yani kinanimaga amani. Unaweza nikiona hicho ni kwa tele ni alama umewekewa itakufuatilia. Ni muhuri uko kwenye mwili. Kuna vitu vingine yani unachota mgongoni wewe mwenyewe ukijikuwa cha pigwa cha alipo. Futa hiyo mimi kwa ulimwengu wa roho. Futa hizo nyaraka zao chana. Wanaandika wanafuatilia siku kwa siku. Sisi tulipopata ajali, yani unakuja kukumbuka kwamba hii issue ilikuwa ya leo kumbe ilikuwa imepangwa kwa staili hii. Kumbe ilikuwa imepangwa kwa staili hii. Na wanajua kwamba huyu inakuwa hivi. Na mtu mwingine alitafikia akaja mpaka agency. Ananichukua kabisa mpaka miguu. Miguu hivi. Watu wanajua miguu imekatika. Nataka kitu gani? Unajua shao ilikuwa nini? Hapo ulikuwa nini? Mwingine anasema bora hata wangekuwa wamekufa wote, maana wanatuchosha. Kila siku wakisimama za bauli tuko. Wangekuwa wamekufa. Si afadhali umepata kukwambia tu mrejee kwa Yesu. Huyo anasema bora kulikuwa wamekufa. Kimfika mtoto wake anakueleza. Yaani mtoto wangu sasa ndio wamekufa wamekufa kabisa.
Mungu wako. Sadaka inakuunganisha, inaweka bondi kati yako na Mungu wako. Ndicho kishikamanisho chetu. Na sadaka hiyo inafuatilia, sadaka hiyo inazungumza kuliko hata maelezo ya kwamba wewe Mungu unaweza kueleza vizuri. Unafikiri kwa nini mimi na wapenda hata hii desturi yetu ya hoteli? Sadaka salamu tunamsalimia Yesu mwishoni. Yaani tulishafanya mambo, tumemaliza hizo. Salamu tunamsalimia mwishoni kweli? Nini? Tunakusalimia, tunaacha meseji zetu pale mezani kwake na sadaka zetu tunapokuwa tukimsalimia. Tunapeleka na mahojaji yetu na mambo yetu na sadaka tunaziacha pale. Wakati sisi tunaondoka sadaka zitabaki. Sadaka unayoipeleka sio sadaka, ni moyo wako ndio unabaki na Yesu. Wakati hii siwezi kuzungumza, sadaka inazungumza. Amina. Na hicho tunatamani sana wazazi tujifunze. Kuna namna ambapo mimi nitakuwa siku lakini sadaka itampata mtoto wako. Amina. Sisi mama yetu alikuwa ni nyuma. Rosari tunalala kwenye mchango wa kitanda. Unaona? Sisi wote. Lakini kitu mimi sielewaki ule ufunuo alioga na nani Roho Mtakatifu alimuongoza vipi. Mama yetu aliingia kwenye ujana akiwa bado mdogo. Mimi baba yangu simfahamu. Wakati mama akiwa na mimba yangu mimi ya miezi mitano akapambana na majambazi wakampiga baba sisi wakampiga. Kwa hiyo mimi nimezaliwa singine baba. Kwa hiyo nimekuwa na mwana tu mama hivi. Lakini mama kila mwezi unaoenda kwa Mungu anapeleka sadaka madhabahuni. Sio ndio mzee mwanamisa zile. Anasema hii sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Alikufa Jumatatu. Jumapili aliacha madhabahuni. Aliacha kupeleka sadaka Jumapili ijayo watoto wangu wasitoe misa kwa sababu kwa ajili ya mwezi wa 6. Alipeleka 24. Kwa hiyo Jumapili iliyokuwa inafanya ilikuwa ni misa ya mwezi wa 6 kutukamata sisi watoto wake. Sio watoto sisi hivi. Mama sasa hivi miaka 5. Lakini tulikuwa tunatolewa sadaka na wakwe zake na wajukuu zake. Na vitukumbia kama hiyo. Lakini hatuacha madhabahu kila mwezi. Anasemaje? Mimi niko hapa macho yote kuona huko. Lakini Mungu jicho lako linaona nichukulie watoto huko. Nilikuja kutafuta kujua kuna namna ambavyo kwa binti kuna hata vingine sio nataka kueleza kwa nini kile bila nikaanza kuonyesha huko kama hizo zinafurahisha hizo hivi na mimi singejiunga au kama moja najikuta kuna tayari usikii tu uone hata sababu yani uone hikaja kugundua kumbe sio mimi sio akili zangu kulikuwa kuna sadaka inapita inakuja kwa unataka kumwambia hapa unataka hiyo sio wa Mungu niko na wao wanapeana anapeleka sadaka madhabahuni sisi tunasubiri watoto kisha hiyo shule mtoto anatabia haya au mtoto akumwelekea kwenye maswali ndio tunajaribu kuishi amani tuishi mtoto huyu jamani hapo sadaka huwa tunazipata haraka mpendwa mzazi katika jina la Yesu usisubiri wa kuita usisubiri wa kuja taarifa mbaya mpeleke mtoto wako akiwa mzima kwa Bwana ili atungwe ashikiliwe hapo anamwambia anapeleka sadaka kwenye madhabahu ya Mungu na anampa maelekezo ya kwamba wewe utamwabudu Mungu hapa ndio maana alipomwacha kwenye ile madhabahu ndio tunakuta bado Samueli anakuja kujenga madhabahu anawahukumu Israeli hapo. Nasubiri viandike ndio tunatafuta. Ndoa yako mtu bado anaita na street yake ngapi hiyo. Peleka ngapi yenu pale pale madhabahu. Kikisha cha kama kilipeleka kwa nani Mungu ajibu anajibu. Ila kwa sababu utakosha asijiwa unaona Mungu atachelewa. Peleka pale alikuwa bado anacheka. Angalia wanatoa fedha wanalipwa kuhakikisha watu wanasimamia shughuli wakati wao wanatoa sadaka zao na wewe hapo bwana. Kama Mungu kuna sadaka zimetolewa kwa watu wamelipwa na mimi nitetee katika hili. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Dodoma. Akanirushia pepo akaniambia mtumishi siamini yani siamini. Angalia wanaanza kumchomea Mordekai nani? Wafanya kazi wenzake sisi. Sasa na huyu anayemtumia Kristo ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri kwenye ule chini. Wenzake wanatumia ili kuangalia. Huwa mtu anafurahia kitu kimoja. Kati ya wale 10 ambao watainuliwa kufanya vile na wewe, atakuwepo mmoja. Yaani Mungu atakupa tu mmoja, yaani mmoja hapo hapo. Huwa siku zote nasemaga namwambia Mungu, katikati ya wote watakaoinuliwa kupambana na mimi, huwa mmoja kwa mmoja wewe mimi nao. Amen. Wala nafikiria hapa wao sikisho
kingekata, lakini kamjomba kawa kanakatiza. Akasikia hizo habari kwamba nataka leo tuliwa Mungu akakimbia. Msimpeleke na mambo mbaya. Sisi akatuingia kina mjomba tunashangaza kina mjomba. Wakati watoto wake wanataka kupigwa miaka huko, hatutapiga apelekwa kwa jina la Yesu. Amen. Anamtumia yani yuko hapa Abrahamu miongoni mwao. Wakati sadaka imetolewa, wameambiwa na mganga leta ng'ombe mzima mzima na wala hachinjwi. Wakalipwa vijana wa kuchimba kaburi. Kaburi limechimbwa, jina limeandikwa la huyo mtu. Amevalishwa ng'ombe shingoni. Amezikwa yule ng'ombe akiwa mzima na jina la huyo mtu. Anaenda kuzikwa. Wewe wamekutolea ng'ombe mzima akiwa hai tena yana kwenda kufia. Wewe baba katika Yesu nakushukuru niangalie. Unawaona watazame Mungu. Hawajui walitendea Bwana Yesu wasamehe. Hawajui walitendea. Mpaka wanalipa watu wa kuchimba kaburi la kulipa ng'ombe mzima mzima. Mpaka huyo ng'ombe libebwa na mzito wake kumbukizwa. Na hizo process yaandika jina maisha kwenye shingo ya ng'ombe. Ukitafuta kuzikwa, tuone mambo yake yatasimamije. Tuone ndoa yake itakuwaje. Kuna siku alisema huyu tunamshindwa. Tumuone mume wako nani anatia deki. Kama mama alikuwa anamzuia, asingekuwa anafanya haya yote. Tuone, ili tutafuta tuone, yani kukomesha. Lakini wakati wanapanga haya, Mungu anapanga uzuri. Amen. Wakati wao wanaandika haya, Mungu anasiandika kwa kidole cha kwake kisiweza kufutika kwa namna yoyote. Kwamba hatakuwazia sisi ni cha amani. Amen. Kwa hiyo sadaka ziko wametoa. Tunataka kwenda kushiriki. Na ule mnasa sadaka yako mbele. Wakati mwingine tunapoamka sadaka tunaona kama vile ndio watumishi wanataka kula sadaka. Wewe acha wale kwa sababu hiyo wale kuhusu. Kama unawapanga wachungaji sadaka, hujawahi kutoa sadaka. Sasa yangu sio kama Biblia. Kama sadaka mtu wako unapanga mchungaji na Yesu mtumishi, hujawahi kutoa sadaka toka mbele. Lakini kama unajua sadaka yako unampa Mungu, ulishapata. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sadaka umpi mtu unampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama. Tunataka kubadilisha hizo sadaka zao. Hao waliokuwa hao wanafanya bila sisi. Nini kinaandikwa? Kila mtambo wanaopangia, kila kilichoandikwa. Kesho tutakwenda kuangalia maneno yaliyoandikwa, yameandikwa ni kwa chini yetu. Nenda afute kwenye ulimwengu wako kila kilichoandikwa kwa Biblia. Maana kilichoandikwa kinaweza kupata. Wakamata wafe. Wameshapata wakamata watu wafanye nini? Wafe. Lakini haijui Bwana, lakini kitanzi hicho tunasema unapobadilisha usitoke usiache warudishie wenye navyo. Wachukue mizigo yao. Silaha ile ambayo Wafilisti walikuwa nayo kwa ajili ya kuangalia vichwa wa Israeli ndio ile kisu hicho kinachotumia Daudi kumkata kichwa. Kama umenimangia mauti geuza yote kwenye maana yao wenyewe. Haleluya. Amen. Sema kwa Bwana. Unaona kwa sadaka yako kutolewa kwa anda sadaka yako kutolewa kwamba kuna sadaka ambayo huwa zinatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kanuni. Na wao wanaangalia kwa sababu wao wanaelewa sababu wao tabia yao kama kusudia kitu. Sisi ndio watu tunafanya kama kuna maisha kwa sababu ile neema. Tunaona tunabeba kwa ile neema. Tunaona kila kitu kiko sawa, sio kweli. Kuna mambo yako sawa. Ila kama ile neema inatushikilia tumejifanya. Hilo hapo kwa Mungu. Sema Mungu Baba. Katika jina la Yesu. Nakuja mbele zako. Kwa damu yako ya thamani. Maana neno lako umeituma kwangu ili kuniponya. Nimelisikia. Bwana. Ikiwa kuna yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yangu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninafuta asubuhi ya leo kila neno lote baya, kila neno lote ovu lililoandikwa juu yangu, na hiyo mihuri iliyowekwa ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Na wale walioinuliwa kupambana na mimi kwenye ulimwengu wa roho, Baba, kwa jina la Yesu ninawaondoa kwenye njia zangu. Ninawaondoa kwenye njia zangu. Ninawaondoa kwenye njia zangu. Baba, neno lako linasema andika habari za mtu huyu. Baba, tuna habari zangu ambazo zinaandikwa kinyume na mapenzi yako. Baba, kwa jina la Yesu ninaichukua damu yako, maana imeandikwa karibia vitu vyote
kusafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho nikiwa nimebeba damu ya Yesu na imwaga mahali popote walipoandika habari za mabaya kunihusu mimi, kwa jina la Yesu. Baba, umesema unajua mawazo unayoniwazia mimi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kunipa mimi tumaini. Baba, mabaya yote yaliyoandikwa juu yangu, juu ya maisha yangu, ule mpango wa mauti unaopangwa kwa siri na ile kura iliyopigwa, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa damu ya Yesu wanipiga siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, nami nimesimama kwenye